sisi tuko na rais, na mkiangalia katika hili jukwaa hapa kuna kila mke, yani Kenya yote hivi leo iko hapa including Malala mwenyewe. Na hiyo tunawapea signal. Ukiona Malala hapa tunapeana signal. Tunawaambia hii ndio line, si ndio? Tunawaambia nini? Hii ndio line. Alijaribu yule mzee kule pwani akashindwa. Ati akasema anaenda kupanda mlima. Kina Kimani Ichung'wah akamwaga mafuta, akatereza, akaanguka. Ati anachukua yule mzee mwenye amejaa manyororo, ati apambane na kina Manana kule Western. Tunawaambia my friend, watu wanaheshimika kule. Na sisi tutashikana na tutahakikisha tumeleta sura ya uongozi. Uongozi thabiti. Sio mtu unamfuata mtu hata chakula yeye akikula anasinzia. Alafu wana hiyo story, nani ya deep state? Deep state ni kama ule mwanaume anaambiwa bibi anaenda, yeye anasema hata akimchukua hatafanya kitu. Hiyo ndio deep state yetu, msidanganywe. Ni wanaume hawana ladha. Wanasema hata ukimchukua bibi anaenda, nakwambia yule bibi hata akienda hatamfanya kitu. Akishatoka sasa nje akiambiwa vitu vimefanyika, anasema lakini si sana. Wanaambiwa urais unaenda na William Ruto, wanasema hata akipata hatatangazwa. Hao ni wanaume waoga. Kwa hivyo sisi ndio real deep state, si ndio? Kwa hivyo vile tuko na chama ya kitaifa inaitwa nini? UDA. Inaitwa nini? UDA. Wamesikia hao? Bado. Kwa vile tuko nyumbani leo hapa, nataka wasikie. Wasikie. Tuko na chama ya kitaifa inaitwa nini? UDA. Tuko na mpango unaitwa nini? Ngoma. Tuko na president the fifth anaitwa nani? William Ruto. Wataweza kutupanga? Hatubagwigwi. Ati atufanye nini? Hatubagwigwi. Ati nini? Hatubagwigwi. Wanasema nini hawa? Hatubagwigwi.